Injene mwese kwa endondo kuna endie. Niliamua niende kwa wiki moja nikafikiri. Mnakumbuka? Na nikasema kanondwa mba lili kanondwa mukamba. Tafadhali wautu na vikite nenaene chango nundu wakona akamba maitho watambui wea nduma kwenu kabanu nundu wakosia mukamba niwoka natigo alama kwasi alama nado isi akamba menu keonde kwa kwa yolo tunampa heko nasema wale wako na makesi kidogo kidogo waachilie ngaba na malombe arudi kwa kazi yake mara moja. Asanteni. Sasa Kalonzo ina nuambi tu kesi hii. Goja my friend. Goja. Najua muko na hamu sana kusikiliza my brother Raila Odinga. Lakini mimi nasema hivi. Ando ndalama natumia Kalonzo liza ituo siyake. Na mavi kama weane manene. Makwasi Kalonzo kimbuni na musu. Matuko moe madhelile. Ina anua na utumu atakiatu. Kana mazi atamba ito. Alamu kwasi mundelezi atu kilini ketu yonza na wakamba wonde. Tare tisa. Mwezi wa nane, baitu, 2013, nyinyi na ndugu Raila mtilipigia kura kabisa. Niwe kanati huo, baitu mwazua. 2017, tuabasi yoka, mwako ni ya Kalonzo na Raila kura kabisa. Niwe kanati huo, mwako wa 2022, nungo ya kwa ni safi. Niliomba, na nikaelewa, na Mungu akani. Kwa imani kwamba ili kuokoa Kenya kutokana na wafisadi wakora ambao wakichukua mamlaka ya Kenya hii hatutakuwa na nchi inaitwa Kenya. Nikaamua kwa roho safi nitamsaidia ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Nauliza watu wa Kitui, kwani muzikati muzi? Andu mama za kuwa melok, wanasema Raila. Andu mama kwenu wamesema ni Raila. Andu mama Kitui mweaziata, wangapa atampigia Raila kwa kura kwa wingi zaidi. Asanteni sana.